Naambiwa mama amepeleka kumpa yeye maziwa. Huyu mtoto alikuwa standard 1 2012. Sasa Jubilee wakatangaza watalete laptop. Kijana akakataa kwenda standard 2. Anasema anangojea laptop 2013. Akangojea siku hiyo alikuwa hapo na meno yote. 2013 akaanza kutoka meno. 2014 akaenda akakataa tena, bado anangojea laptop. 2015 ana bado hapo standard 1 anangojea laptop. 2016 meno yote iko na yeye ni mkubwa na bado hapo standard 1. Hata saa hii 2017 bado anangojea laptop. Nataka mnisaidie kusukuma Jubilee waende nyumbani. Ndio mtoto wangu aende standard 2. Ama namna gani? Ama wameleta laptop hapa? Umeona laptop? Sasa wanatuambia hata unga ati wameenda kushaga unga. Mlituma Uhuru Kenyatta na William Ruto kwenda kushagia sisi unga. Tuliwatuma kwa tindatinda. Tunataka mahindi yenyewe, ile mahindi original kwa shilingi 40 korokoro moja. Hiyo ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnakula ile unga wanasema? Hapa iko supermarket. Akina mama mlienda supermarket leo? Hakuna. Hiyo supermarket iko ndani ya TV. Hata hiyo unga iko ndani ya wapi? Umeona hapa chini? Hawa watu ni waongo, wanatusumbua. Sasa ona hata sukari ni shilingi 200 ama hapa ni 40. 200 pia. Hata sabuni. Hata NHIF sahi ni shilingi 500. Hebu mnieleze 500 shilling for NHIF. Na Jubilee walikuta NHIF ikiwa 160. Kweli ama ni uongo? Mimi nataka Jubilee warudishe NHIF, pay ya NHIF irudi 160 na waende nyumbani. Ama namna gani? Warudishe, si ndio? Ama sivyo, sisi wote tu admitted kwa hospitali, tulishwe na ugali na mboga, na NHIF walipe. Sijani ugonjwa, si ndio? Ala, watu walisema sisi tuuze ng'ombe twende tulipe 6,000 kila mwaka na hujakuwa mgonjwa. Kuna wengine waliniona jana wakasema acha sisi twende tuwe admitted kwa hospitali. NHIF walipe sababu tumewalipa 6,000 kila mwaka. Hao watu wa Jubilee wametudanganya, wanasema tu wametenga kila kitu. Wametenga pesa ya barabara, wametenga ya maji, wametenga kila kitu, mpaka wametenga nyinyi. Sasa nyinyi mumetengwa. Ona nyinyi mnaumia na insecurity hapo. Kwani nyinyi mnauawa ovyo ovyo, olela olela. Sasa serikali ambaye inashindwa kulinda wananchi inafaa waendelee na kazi kweli? Sisi wa Kalenjin tumekuwa tukiplanaji wa tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Sasa wewe uko serikali unafanya nini na una hata kujalipa school fees? Wewe umelipa school fees? Na wewe uko serikali gani wewe? Serikali ni ya Uhuru Kenyatta, William Ruto, Waiguru na wale mabwenyenye huko juu. Unajua wale mabwenyenye? Wale wakubwa wakubwa. Wale wanabeba beba pesa ya Kenya. Hao wamenona, unapima bibi yao na mita moja diameter. Wako round hivi. Umewaona? Wale wanabeba pesa na gunia. Mliwaona? Alafu nyinyi wewe unasema uko serikali gani? Nyinyi mumetengwa pamoja na wengine wa Kenya wote walio wa kawaida. Sisi nataka tugomboe Kenya hii, tuhakikishe Kenya ni ya watu wote, wale wamesoma na wale hawajasoma. Ama namna gani? Siku hizi hakuna kazi kwa vijana. Ama hapa nyinyi mumeajiriwa kazi? Nyinyi mumekaa kama mnatoka jeshi nyinyi? Huko NOS? Mumetoka Somalia, Kenya Defense? Huko likizo? Nyinyi ni walimu? Hakuna. Mnakaa katu? Pole sana. Hii ni kazi yenu sasa, ni kuondoa Jubilee, kusukuma hao nyumbani. Tunataka serikali ya wananchi wa Kenya. Sisi tulipitia